Wambie jambo, Nuru. Aleo,
Vijana hoye! Wamama hoye! Asanteni sana. Naitwa Nuru Okanga. Nimeona nitembee pamoja na nyinyi kugunywa soda na tusherekee. Sawa sawa. Kwa sababu mimi niko ile upande mwingine na pia nyinyi mko huku, lazima sisi kama upinzani tusukume serikali ifanye kazi. Niendelee kusukuma, niendelee kusukuma. Nisalimie baba nilitoka hapa, niambie watu wa Ndore kwenye msalimia, wacha jione mikono Ndore kibiti kwenye Ndore. Asanteni sana, nimeona mnanipenda. Ukitaka selfie, piga na mimi selfie free, kwa sababu naongoka. Asanteni sana.